Sisi tumekuja hapa kwa kutafuta ushindi. Sawa. Kwa hiyo
utafanya hivyo. Sisi kama viongozi pia tuna jukumu letu la kuhakikisha wachezaji wanatoa damu na jasho kuhakikisha timu inapata matokeo. Hilo pia sisi viongozi tunafanya. Na wachezaji wetu sisi wanataka nini? Fedha. Tunaweka pia mzigo pale. Balanga. Tunaje pale kumaliza shughuli. Mifuko icheka makoto. Sawa. Hiyo hapo. Kabla ya hapo tumesajili kikosi imara kuhakikisha kwamba kinatoka matokeo. Haya yote mengine yote kwa kazi. Ujenzi wa timu yetu katika msimu huu tulikuwa tunaangalia tu watu kidogo wakawa na mashaka itakuwaje mimi kama rais wa klabu hatuwezi kufeli nataka niwaambie sijawahi kufeli katika mchezo wao itakuwaje nasema wewe wenye maswali wapo hamna onyesha mimi sisi tunakwenda mbele kadri siku zinavyozidi kwenda. Na ukubaleta kikosi imara. Leo mechi mbili kuna goli 10. Hem nitajie nitajia mshangao. Goli 17. Ipi nitajie ni timu. Yanga Afrika peke yake. Ndio. Na kesho kesho tunakwenda kudhibitisha ubora wetu pale. Mimi nataka niwaambie yeye wanachama na mashabiki mmeshafanya kazi yenu. Ndio. Sawa. Sisi viongozi tunamalizia kazi yetu kesho mchana. Ndio. Alafu na kikao kinafanyika kabla ya mechi. Tutamaliza. Ikifika pale saa 9 kamili hapa, jukumu litabakia kwa wale wanaume pale uwanjani. Sisi ndio tunawadai. Tutawadai kwa kweli. Wala hakuna masiara. Hakuna masiara. Na mtu atakayecheza katika kiwango ambacho hakika kwa kinamuzisha mwana Yanga Januari kwa kwanza. Tumewaacha mbali sana. Mie wanachama na mashabiki wa Yanga ni mashabiki bora kuliko wote. Kwanza kusema ya kwamba nimeitia viongozi wa matawi ambao wameorganize pia safari hii. Niwapongeze sana viongozi wa matawi. Naomba viongozi wa matawi. Wale wanachama wote wa matawi. Natoka kusikii tupate idadi yenu kwa ukamilifu. Rais wenu atalipa tiketi za watu wote. Viongozi wa matawi ambao mmekuja hapa nianze kwa kuwapongeza kwa kazi kubwa mliyofanya. Lakini la pili
wote viongozi wa matawi mnamfahamu hadi mfikie. Ndio mkurugenzi wa matawi. Naomba majina wanachama wote ambao wamesafiri yafike kwa hadi mfikie, bwana hadi kama ujalala au utalala mpaka ukamilike. Viongozi wote wa matawi fikishe majina yenu kwa hadi mfikie. Wanachama wote waliosafiri viongozi wa matawi tupewe ticket ni juu yangu ya hiyo. Lazima kuwa kuna utaratibu naomba tuelewane. Lazima kuwa kuna utaratibu. Sasa hivi ni saa 11 kwa sasa Dar es Salaam. Saa 11 kasoro. Saa 10 kasoro. Hapo hapa ni saa 10 kasoro. Tukubaliane. Ndio. Mpaka saa 1 jioni ndio tumeshafunga idadi ya watu wote ambao wanatakiwa waje watano. Amina. Majina hayo yafike kwa mkurugenzi wa wanachama. Saa ngapi? Saa 1. Saa 1 kamili hapo tutakuwa hatuwezi kuhudumia. Lazima tukubaliane. Saa 1 kamili ndio mwisho wa kufikisha maziwa kwa mkurugenzi. Baada ya hapo hiyo zoezi inaanza. Baada ya hapo baada ya hapo tutaanza na kugawa hizo kadi sita. Mazeni. Yanga wewe. Ya hapo. Yanga wewe. Yanga wewe. Hadi hapo tutakuwa sasa kwenye nafasi ya kuanza kuzitoa hizo kadi hizo ticket kwa kupitia mkurugenzi wa matawi. Mwisho kabisa tutakuwa sio kiongozi wa busara. Nikasema ya kwamba wanachama wangu wamekuja kutoka Dar es Salaam kwa ada zile za mabasi na usafiri mwingine alafu tiketi mkajilipia. Huo ni uongo. Rais wa Club Young Africans anatoa.